Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana, it is Halo Style. Tuangalie mishono mizuri, classic design pendwa za mishono yote na kwa umetoka kila siku. Ni back to back video, mishono mipya, style mpya zinazokwenda na wakati. Natumai mtaendelea kuangalia video hii. Tafadhali subscribe, like, comment hapo chini, share na wengine. Enjoy!